Yes. You know, how did that time, remember? Somehow. Okay, kwa majina mimi naitwa Robert Njuguna. Mimi ni driver wa matatu Steel. Nilikuwa natoka upande wa town kuelekea Thika. Kufika All Soups chini ya tunnel nikaona lori ilikuwa mbele ya MSL. Ikachapa mguu. Kuchapa mguu ilikuwa imebeba mawe. Mawe ikaanguka. Ndio mawe moja. Mawe ilianguka ika confuse ile MSL. MSL ndio iligonga ile mawe, ikatan ikapatanisha nayo ilikuwa inaenda town. Zikaruka on the other side of Thika Road ya kuenda Thika. Yeah. Kitu venye umetuambia, ati nini kimeendelea? Venye umetuambia. Asema mimi naishi hapa. Na mimi nimeona angalia kasarani kama tu kama iko juu kwa hewa. Ile loli ndio imegonga ile. Ile loli ya mawe. Sasa utakulo loli kugonga ile ninajua sasa ilikuwa sitatoka sote pande is the same nini hiyo ba sielekea Nairobi sote sasa gari lakini Nissan ndio ya nyanyuki hii inaenda pande ya nyanyuki sina hii side eh sage dura isikienda tao sasa inajua hii ile loli ndio imekonga kasarani ika ilikuwa juu kwa hewa sasa najua after kwa hewa najua sasa ndio ikaanguka chini. Oh, nirudie sasa. Nasema loli na gari ya kasarani si. Loli ndio imekonga basi. Basi ika flow juu. Imekongwa na hizi machuma ndio imedunga hizo hiyo basi ya kasarani. Sasa ndio ikakuja kanguka kwa barabara. Ilikuwa imeanguka chini. Sasa imefanya kuinuliwa. Loli ilikuwa imeanguka chini. Hapa loli iko tu iko sawa. Basi ya kasarani ndio imeanguka. Hii imefanya kuinuliwa na watu because watu walikuwa wamekuja ndani. Sasa hivi gari ya kutoka Kasarani i bus na lori zilikuwa zinatoka kutoka Kasarani kwenda Nairobi. Nairobi. So wakati bus lori imepasuka tile ndio ikakujika gonga bus. Kugonga bus ikavuka kutoka zile chuma kuja the other side nikapatana na Nissan. Nissan ilikuwa inaenda nyanyuki. Ikalalia. So ikagonga Nissan na ikakuja ikalala upande huu. Tukabalala. So ime have to kwa wanaume kuibeba na kufanya nini? Na kuinua irudi kwa lakini wale watu ndani. Yeah. Lori ehorire kogoro. Yahora kogoro ya tideka MSL. Ya tideka MSL ya miagararia mwana uyu ngi. Yagarara mwana uyu ngi MSL ya komera personal. Ya soka ya komera ya hura ni kiria ya hura nisa ni anyanyuki kiogo kwa kiogo u MSL ya garuka na yako yagwa irorete mwana wa guthina thika u na kiria riu yagwa irorete mwana wa thika riu to soka to amiukiria riu nigetha turuti andu riu ya soka riu ginya nisa ni twaruta andu othe tuguo matatu ya guthia mwana wa nyuki no yo tu ego apata isu kisio na ukuru kasigo isu kisio thene guikuruka sigo ikurukaga ginya personal. Hey.
haha ni Rostas farafarini nene ya Deka Super Highway na ta urora kiona mwiroreri haha ni mutino munene wa kihawa gukoro ukihanika kuringana na ndore megwikinyiti abere agikaroni gike ni ati ngari makiria ma mugwanja ni cia koro cigikuruhanio mutino ini uyu kuria ngari mutheba wa rori ikumaga mwena wa Theka ikuwete mahiga na yakoro igite mwerekera thutha wa kuguru kwayo kurifuka haria ikinyire haria ihotire kugutha bathi nayo bathi yo yate mwerekera yauma mwena uyu yoka mwena uyu hinde ya ukire mwena uyu ni guthire matatu matatu iria ikumaga mwena wa Nairobi igithie mwena wa Nanyuki ikuwete abiria makiria ma abiria matanyiheire 18 ndeto iria turi nacio nginyanagia na riu ni ati makiria ma andu 18 na ni marikitie gutemio yao ona gutuika andu makiria ma 20 nao ni mara ni makoro magitengerio thibitari nigetha matuike akwamukira ugitiri urigitani ngitenderithiria metha ya muhoro ya Gikuyu TV kuma guku mwena wa Rostas farafarini nene ya Thika Super Highway kiunge ni mundu ugwitwo Arthur Waweru.